mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nane Njemanga ya Njepwani. Na kama unavyofahamu kwamba Nane Njemanga huwa tunafikia kila sehemu. Na safari hii tumeweza kukutana na dada yetu ambaye kwa upande wake ana changamoto yake inayomsibu. Tutakuwa naye hapa tuweze kuzungumza naye, lakini pia aweze kutuambia kwa upande wake ni changamoto ipi ambayo anakumbana nayo. Karibu sana uweze kuungana nami, na hii ni Mtwara Online TV. Karibu sana dada. Asante. Kwa jina naitwa Biba Selemani, ni mkazi wa Mtopwa, kata ya Mtimbulimbwi. Hapa nimefika na changamoto za mtoto wangu. Mtoto wangu anasumbuliwa na kichwa kipana. Inatakiwa nielekee Muhimbili kwa awamu ya nne. Nimeenda mara ya kwanza, nimeenda mara ya pili, nimeenda mara ya tatu. Kwa hiyo natakiwa niendelee na awamu ya nne. Kwa vile nina changamoto za nauli na hela ya kitanda, kule kitanda nalipia siku 15,000. Na kule Muhimbili, kama ninapoenda Muhimbili, kama Muhimbili sina jamaa yangu yoyote. Na maana naondoka moja kwa moja mpaka hospitali. Hospitali kwenye nadaiwa pesa sawa na 200,000. Kwa vile kwa changamoto zilizokuwepo, inatakiwa nipate kiasi hata cha 1,000,000. Niondoke nawe kwenda Muhimbili ili pamoja na kuweza kujikimu. Na lakini pia hali ya mtoto ilianza labda ikiwa na umri gani? Hali ya mtoto kwa kweli amezaliwa nayo tangia alipozaliwa mpaka sasa hivi anafikia miaka 2 na miezi 8. Kwa hali yake hii, tuseme baada ni ya hizi operation kufanywa, hali yake ilikuwa imekwaje? Yaani baada ya kufanywa operation, naona hali yake kidogo inaelekea njiani, kwa sababu jinsi alivyokuwa mtoto mpaka sasa hivi naona afadhali inakuwepo. Na vipi tukija kwa upande wa familia, labda wazazi na mzazi mwenzio, mnashiriki na vipi katika swala zima la kuendelea kumhudumia mtoto Faisal? Wazazi kama wazazi sijasaidiwa na wategemei kunisaidia tu. Na mzazi wa mtoto wa kiume, tangia amenikimbia tangia mwaka jana mpaka sasa hivi na mwaka mmoja sijamuona, sijapata mawasiliano ya simu. Ah, I see. Sema ni mtihani kweli kweli. Tunavyoona hali ya Faisal hivi, labda baada ya matibabu huwa anakuwa katika hali gani tofauti na hivi tunavyomuona sasa? Yaani baada ya matibabu Faisal, matibabu yake yanakuwa na changamoto sana. Sababu natakiwa ndo kama hivyo nipatie, kama sijapata hela matibabu mtoto hayapati. Yaani nifanye kwa kila hali na mali, Jumatatu natakiwa nimwaishe hospitali. Kila baada ya miezi miwili tunaondoka tunaenda Muhimbili kupata matibabu. Na mda wana nje banga na nje pwani, kama tuweza kumsikia mama Faisal ambaye changamoto yake kubwa ni hiyo ya mtoto kichwa, huwa wanaitaga kichwa kujaa maji. Kwa tunaomba sana kwa mtakao guswa, iwe ni kwa pande wa viongozi taasisi, tuweze kumsaidia mtoto Faisal ili aweze kupata matibabu. Na mama Faisal, wito wako mkubwa ni upi kwa upande wako, au ukipewa nafasi, ama ni kipi unachoweza kuiambia jamii, uhitaji wako mkubwa hasa ni upi ili Faisal aweze kupata matibabu yake? Yaani wito wangu mkubwa ni kuomba msaada kwa Watanzania wenzangu anisaidie nipate kuondoka kwenda Muhimbili kumtibia mwanangu. Na niweze kurudi. Mbona ya gharama nyingine za kulipia kitanda, mara chakula, siyo nini. Mda wana nje manga na nje pani, kama tuweza kumsikiliza mama Faisal ambaye changamoto yake kubwa ni kutokana na tatizo la Faisal, na uhitaji wake mkubwa ni nauli aweze kufika Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu pamoja na gharama zingine. Na namba ya kumchangia mama Faisal ni inapita hapo chini, ambayo hiyo ndio itakuwa inatumika ili kufanikisha mchango wa mtoto Faisal aweze kwenda Muhimbili kupata matibabu. Ulikuwa na mimi mwana Njemanga Amina Ali, na hii ni Mtwara Online TV.